Wanaume. Ili swala mko faida yenu, mutalipenda wanaume sana. Na yua mutalipenda sana. Talaka. Kuna talaka, kuna kufisahi. Kuna kutalaka, kuna kumtaliki mke, kuna na kumfisahi mke. Kufisahi yaweza mume akafisahi ndoa, na yaweza mke akafisahi ndoa. Nini kufisahi? Kufisahi ni kufuta, ni kuvunja ile agreement iliyokuweko baina yako wewe na ule mke, yani kama kulikuwa hakuna chochote. Talaka ni kusimamisha ile ndoa, ni kwamba ilikuwa iko imesimamishwa. Tuko? Tofauti ya kufisahi na kutwaliki. Kutwaliki ni kwamba wewe ule mke ulikuwa ndoa iko, sasa imestop. Sasa kuichezesha sasa, ima itegemea sasa mwata talaka ngapi? Moja. Akiwa kwenye eda, waweza kumregelea. Amemaliza eda, waweza kumuoa. Tumefahamu hapa? Ukimuata mke wako talaka moja au talaka mbili, yule anayewachwa huwa ana moja katika aina tatu. Ima yuwapata damu, ni tohara tatu. Nini maana tohara tatu? Na napenda mnijue wanaume, mniwaambie, hakuna mwanamke utampa talaka hatuangalii yuko kwenye hedhi, yuko kwenye tohara, yuko kwenye mimba, hako kwenye mimba. Madamu ni mke wako, sisi tuangalia yuko kwenye ndoa yako, hako kwenye ndoa yako. Mwanamke unapompa talaka akiwa kwenye hali yoyote, talaka yamfikia. Suala liliyoko ni wakati gani ata starting point ya kuanza kuambiwa yeye ameanza kukaa eda. Manake leo kuna watu kwambia, alniyatanko kwenye hedhi, talaka impita. Uliambiwa na nani we hedhi haipitishi talaka? Hedhi haianzishi eda. Kuna vitu viwili tofauti. Lile eda kulianza ni lini, na ile talaka kukufikia ni vipi? Hivi ni vitu viwili, lazima tuvifanye nini? Tuvieke tofauti. Wakati wewe unapomwacha mkeo, kwa sababu wao wanachukua aya, fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddata. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, yani waacheni katika wakati ambaye kwamba aweza kuanza eda. Yani uzuri umwache mtu, ukimwacha aanze kukaa eda. Manake angalia, ndio waambia wanaume hapa, tuweni makini. Wewe unapostarehe na mkeo, umestarehe naye bila shaka kwamba hako kwenye hedhi, si ndio? Baada ya kustarehe, kwa bahati mbaya wewe una wake wawili, mmoja wa siri. Kule ndani ya starehe wewe ukamtaja ule mwingine, mke atakukubalia hapo? Au fika hadi paka mioni fananisha na hoyo? Sasa mambo yamefika kingi. Utaniata, hakuna hili wala hili. Ukamuata. Talaka imepita haikupita? Talaka imepita haikupita? Sasa talaka imepita, yeye uko kwenye tahara, hatumwambii wewe utaanza eda. Haanzi eda. Madamu uko kwenye tahara, tahara ile wewe umefanya nini? Umelala naye. Nafikiri tofahamu ana kulala naye, na kama hujafahamu si yako, tuatie sisi. Amato lontolea kama hujafahamu. Lakini uzuri usifahamu manake si yako. Jamanini, nimewaelezea kitu very important. Kuna talaka kumfikia mwanamke na mwanamke kuanza. Hivi ni vitu viwili tofauti. Si kila anayeachwa anaanza eda, lakini kila anayeachwa talaka inamfikia. Sasa wewe mmekwambia mimi, mke wako leo ameosha nyele. Leo ameosha, sisi itakuosha nyele, manake ndio ametia tohara, si ndio? Ameosha nyele. Kuosha nyele wewe ukaona, na mimi ngoja na mimi pia nitataka kwenda kuosha nyele. Lakini mimi nitaosha vipi nyele? Mwanzo lazima
Nikaziangalia zile nyele zilooshwa ziko vipi? Haya, umekwenda ukaziangalia ziko vipi? Ukastarehe na yeye yule mwanamke. Mume starehe vizuri. Lakini kwa bahati mbaya ukafanya la kumuudhi yule mwanamke, ikawa hakuna budi, lazima talaka ifanye nini? Itoke. Talaka imepita haikupita? Lakini yule mwanamke ataanza eda. Kwa sababu yule mwanamke ni tahara tatu. Je, ile tahara yahesabiwa? Haisabiwi. Ni ile tahara ende nayo mpaka apate damu. Akipata damu akimaliza tu ile tahara ijayo, ndio mpaka apate damu nyingine, ndio tutamwambia umpata tahara. Naye miskini amekaa tahara ngapi? Huku tahara nzima, si ameosha nyele leo? Leo tarehe moja Ramadhani ameosha nyele. Leo leo mumelala, leo leo mkakorofishana, leo leo kamuata. Atakaa yeye yuwaswali, maana kuswali kwamba yuko kwenye nini? Kwenye tahara. Mpaka tarehe 10 na mpaka tarehe 7 mpaka tarehe 15. Tarehe 1 mpaka tarehe 16. Tarehe 16 akapata hedhi. Amaliza tahara kumaliza. Tahara hii imehesabiwa kwenye eda? Haikusabiwa. Sasa huyu mwanamke hajaanza kukaa eda. Mwanamke uko kwenye eda la kuwatwa, lakini hajaanza kuhesabu kukaa. Yaani yeye uko kwenye eda la kuwatwa, lakini hisabu haisabiwi kama yeye ameanza kukaa eda. Sasa atuseme ukimwacha kwenye hedhi kwa sababu hatohesabu, hata ukimwacha kwenye tahara hatohesabu. Jamani, hii ni fiqihi, lazima ujue kaifa tufattitu al-ibarat. Zile ibara utazitangaua tangaua namna gani? Si kila anayejua lugha ya Kiarabu anaweza kuielewa fiqihi takiwavu. Fiqihi ni kitu kingine jamani, ni tofauti. Sasa mwanamke toka na uhakika, akipewa talaka, yeye asijiangalie uko tahara, uko kwenye hedhi, uko kwenye nifasi, uko kwenye mimba. Angalia alomuata uko kwenye akili yake. Basi ana akili, talaka imepita, masala sijui anhasira. Sasa wewe utaraji mume wako akuate na furaha? Hoyo alokuata kwa furaha ndo kwangu niulize, ustadh, mume wangu alikuwa mpata promotion, basi ile furaha yake si aniata bwana kwa furaha? Nitakwambia haikupita. Lakini hasira ndipo mahala pumbavu, pumbavu mwenyewe, mjinga mjinga mwenyewe, mshenzi mshenzi, mimi mshenzi, nikuonesha ushenzi wangu nishakuacha. Ndio hapo. Sema alikuwa na hasira, alikuwa takaza za hasira kupe mpesa. Mwenye hasira atakutumia mpesa, atakutumia talaka. Ushawahi kuona mtu ametuma mpesa kwa hasira? Mahala pake hasira, mahala pake nikutuma nini? Talaka. Mume wangu nifanya hivyo, machati. Mume wangu nifanya hivyo, nifanya hivyo. Mume wangu hata huna imani wewe. Huna imani ni wewe. Wewe hukulelewa, hukulelewa ni wewe. Nyie hamuna mila, hamuna mila nyinyi. Au ataingia kwenye mpesa, haya sisi hatukulelewa hiyo 10,000. Mbona na hasira? Tena hasira mara mbili. Hasira, hasira, hasara. Sasa tumeshafahamu hapa. Talaka mwanamke akipewa, hatuangalii yule mwanamke uko kwenye mimba au uko kwenye hedhi au uko kwenye nifasi au uko kwenye tahara aina yoyote. Hata mwanamke uko hospitali kwenye koma, mwanamke uko hospitali uko kwenye nini? Wewe mume si una akili ukasema ule pale aliyopo uko Guantanamo, mimi naye kuonana tena, hakuna tamaa, ndio wewe. Yani fikra yako sema pale havuki, havuke ukitoka pale, ukitoka pale nikikoani. Kwa hiyo mapema, ngoja ni twange nazo talaka. Tutarukuja tu masala ya wanazuoni, hukumu ya wewe kumuata kwa ajili ya akose mirathi, wengine wampa mirathi kama kawaida. Hayo masala mbali, lakini talaka imemfikia kwa itifaki ya wanazuoni. Mke wako uko kwenye maradhi mahututi, ukimuata talaka imemfikia. Masala ya kurithi, kama madhhabu ya Malik, atarithishwa? No way. Madamu ulipomuata ni maradhi yale yale ndio alomuua. Ni kama wewe kuandika wasia kumkosesha mtu, na wewe tutakwambia tuifanya vice versa, ni wewe uko kwenye maradhi al-mauti, uwezi kumkosesha mtu mirathi.
Tumefahamu, ha? Sasa nipatakapo ni hapa. Wewe umemuata mkeo. Pangine ni mke amekwenda kukushtaki. Mke amekwenda, wajua wanawake miskini. Na si makosa yao, makosa yetu sisi. Kwa sababu wanawake tutakiwa sisi ndo tuwaelimishe. Miskini hawayajui, tatoka hapa paka kwa kadhi. Kadhi, sitaki tena huyu mume, ana nini? Haniangalii, huyu mume haji kulala, huyu mume haisijui hivi hivi. Ashtaki, mume akiulizwa mkweli. Sasa sijui mimfanya nini? Kadhi, mimi nataka niate. Sasa mke wataka nitaka niate, haya. Muate talaka moja. Mume amemuata. Miatika kuatika. Sasa huyu mume hakukubali kwamba atajirekebisha, hakukubali kwamba aweza kubadilika, hakukubali kufanya lolote, lakini amekubali kwamba yale makosa yote kwamba anayo na ameambiwa muate, akawa muungwana akamuata. Meketi mume, mke amemaliza tahara ya kwanza. Meketi mke akamaliza tahara. Meketi mke ndio kumaliza tahara ya tatu, mume akamwambia mke wangu nishakuregea. Sitaki. Ndio asharegelea. Tuko. Yamanini muko hapa? Wewe usiende kumwambia binti yangu umemregelea, humregelei. Hata kuregelea na wewe. Yaani ule mume sasa wewe si umekwenda kushtakiwa? Umekwenda kushtakiwa, muulize. Wewe si umeambiwa uwezi kumlisha? Siwezi kumlisha. Sasa umerudi, umemrudia, utamlisha nini? Siwezi pia kumlisha. Lakini umemrudia. Je, akimrudia amerudi katika ndoa? Naam, amerudi kwenye ndoa. Nenda tena mwanamke akafanya nini? Akaombe, kwa sababu ameomba talaka. Mwanamke akiachwa, mume ana nafasi ya kuweza kufanya nini? Kumregelea. Wabuulatuhunna ahaku biradihinna. Waume ndio wenye haki. Hakuna baba, hakuna kadhi yaweza pitisha sema huna na ruhusa kumregelea madamu ni talaka. Sasa mke afanye nini? Mke aende kwa kadhi amwambie nataka kuifisahi hii ndoa. Lakini madamu ni talaka, talaka moja, talaka mbili, mume aweza kukuteza shere, akakuata ukapumzika, tena wenyewe wanawake kwambia, si haba mzigo umeutua, haujatulika. Uko umeondoka kitwani ukaja begani, subiri mzinga. Mume huku time tu, tahara ya kwanza, tahara ya pili, yonele tahara ya tatu endayo, bado siku moja, bado saa moja kasorobo, mke wangu, na mume wangu, inshallah, na kutarajia nishakuregelea. Wajua mume akisema akimwambia mke wake, hata asimwambie mke wake, mathala mimi nimwambie huyu, bwana nilikosana na mke wangu na nishamregelea. Mke hana habari, lakini mimi huyu nimempa habari. Je, ule mke asharegea kwenye ndoa yangu? Asharegea kwenye ndoa yangu. Kuregelea haihitaji kukubali kwamba kabiltu murajaatuka. Haihitaji. Na pia haiathiri kukata sitaki kuregelewa na wewe. Utake hutaki ashakuregelea. Sasa ni wewe mume. Tafuta ndia. Utamtukua kwa kumuhonga, utamtukua kwa makofi, hayo ni yako wewe. Lakini mimi nitakalo kukwambia wewe mume, hakuna mambo ya kubembelezana. Sisemi haifai kumbembeleza, lakini je, ukitaka kumregelea mkeo lazima umbembeleze? Please kubali nikuregelee. Wewe mwenyewe mume mwenyewe umeregea. Wewe mwambie mimi nishakuregelea. Bas, kisha sasa tafuta ndia ya kumfanya mpaka aweze kuja, kwa sababu ikave ile nafasi ya kuwa yeye asije akamaliza. Manake kuna wanaume hurai, mke wangu please, my dear, please kubali nikuregelee, kubali tuwe tena mume na mke, kubali. Akarai kubali paka akiambiwa hata nikikubali siku. Unifanyia kusudi? Kwambia uliofanya kusudi ni wewe na ujinga wako. Kwa sababu wewe ulikuwa na nafasi on the spot ya kuweza kufanya nini? Kumwambia nishakuregelea.
Hakuna katika sharia kwamba wewe lazima umwambie naomba kukuregelea. Hakuna hiyo. Ile ni haki yako. Hata mke akakwambia lakini baba atakubali. Kwa nini mimi humregelea babako? Mimi kuregelea wewe. Kwa nini mimi ndipo mwalimu wa babako nilikuwa wewe? Babako asikubali, mamako asikubali, sister zako. Mimi nishakuregelea. Sasa masuala yamebaki mimi na wewe tu, namna gani tutaweza kurudi kama zamani? Lakini wewe ushakuwa ni mke wangu. Sasa kuna wanawake wakwambia mimi sitaki kuregelewa na yeye. Atake asitake, mume akishakusema nishamregelea, maana yake asha nyi wanaume nyinyi, lakini pia ashamregelea. Mimi najua hichi kipindi cha leo wanawake watanilani. Maana yake nawafundisha haki zenu. Na nikiwa kwao nitakwenda kuwapana wao ndio namna gani kujinasua na nyinyi wale wanaonyanyasa nyanyasa. Kwa hiyo wewe hakikisha umemregelea kabla hajamaliza siku zake za nini? Za eda. Atake asitake, afurahi asifurahi, wewe ni juu lako kusema nishakuregelea au nishakurudisha katika ndoa yangu. Na tahadhari, tahadhari, usimjulishe mpaka siku ya kisha uje udai alikuregelea kabla ndoa, kabla eda halijesha, ulizwe eda lake uisha lini. Mimi najua imekula kwako. Mwanamke ndo anaaminiwa siku za eda, hasa akitaja kwa period. Yeye ndo apatao sema tatu ah mbili, yeye ndo ajuao. Sasa wewe hakikisha kabla siku hazijesha umwambie au umuelezee, sawa ni mzee wake, sawa ni babake, mamake, waweza kumwambia sistake, bradhake. Halo, salamu aleikum, vipi sister, vipi, hajambo, salimie sana. Mwambie bwana mimi nimeamua bwana, mimi na yeye nimeshamregelea, ni waifu wangu kama kawaida. Basi mimi sijisifikishi ujumbe huo, lakini nimekupa. Muhimu ni ule ujumbe uwe umetoka kuna mtu ameusikia. Basi waweza kuita mashahidi wawili. Hey, don bwana, mimi nilikuwa nimemwata mke wangu, kuanzia leo nishamregesha kwenye ndoa. Baadaye sasa wewe usubiri, ule mke mwenyewe usubiri, amekublock. Usubiri tu eda limeshuka, akaku unblock. Akiku unblock, vipi mke wangu? Mke wako kutoka wapi mimi? Ngoja nitakuletea habari wewe unatoka wapi. Bwana kadhi, mimi nilimregelea kwa sababu yeye alikuwa amenibloki na mashahidi hawa. Tarehe fulani bwana, tarehe fulani nilikuita nikakwambia nini? Mmemregelea mke wangu. Ah, lakini mimi hakunambia. Haikuwekwa sharti lazima nikwambie wewe. Lazima kuwe kuna mahala ujumbe nimeufikisha kwa mimi nimeshakuregelea wewe. Tuko vizuri hapa? Tuko vizuri. Kwa hiyo hakikisha wewe mume, na nyinyi wanawake mustezeshere, ati mwanamke akaambiwa alikuwa hata kwa kwenye hedhi, alikuwa hakuna talaka ya hedhi. Talaka hakuna hedhi, talaka ya hedhi ni kwa nini hakuna talaka ya hedhi? Leo talaka yani? Jamani, ni wanawake kweni makini katika ndoa. Mtakwenda kuzalishwa wana haramu. Wallahi mtakwenda kuzalishwa wana haramu. Na nyinyi wanaume kweni makini. Angalieni wa kuwauliza. Angalieni wa kuuliza. Ofisi haitoshi. Angalia usomaji wake ni aina gani? Amebobea kiasi gani? Au masala kwenda kuambiwa mwanamke uketi hedhi moja. Kwa nini mtumwa? Wale Mtume swalla Allahu alayhi wasallam aliwaambia watu istibra bi haidha. Wale sisi tukenda kwenye vita baina ya Waislamu na wasio Waislamu, wale wanawake wao tukiwateka, wale huitwa sabaya. Wale sabaya hufai kulala naye mpaka apate period moja kuhakikisha kwamba hana mimba. Lakini wewe umwambie mke wako ati dalili kwamba ana miezi sita na miaka minne. Na wengine wakasema ustaz, mimi na mume wangu sasa miezi sita hatuulizani, ndoa iko. Kwani wewe ulisikia hii ndoa ni unga maziwa una expiring date? Jamani, hii ndoa ni unga maziwa, yani ukikaa siku fulani haukutumika, khalas imeruka. Halo, kwambia wewe ndoa. Sisi tumuyua Imam Malik, sio? Kama hatumuyui, lakini tumesikia kwamba kuna madhahabu ya Imamu Malik. Huyu Imam Malik, babake alisafiri kuanzia yeye uko tumboni.
Akirudi yeye ni mtu hutoa darasa msikitini. Hakumwata, alitoka kwenda kutafuta riziki. Nyaka 20 na takriban 20 na. Akirudi ni mke. Nema, alikuwa hamlishi, hamvishi, hakuna any communication wakati ono. Karudi akaingia msikitini akaona kijana hutoa majao harikweli kweli, akauliza kijana cha nani? Akamwambia babake alisafiri zamani. Uketi wapi? Ule baba babake Imam Malik akaya hiyo nyumba akagonga. Kugonga akaya yeye Imam Malik. Ule baba akashtuka, mbona kuna mwanamume uketi ndani huko na ufungia na milango huko na yeye uketi mke wangu? Akamuuliza fulani huko? Na mwambie walikuwa wana ule mama. Wajua Imam Malik alio babake Imam Malik aliozeshwa ule mke, ikawa kama hakufanya nini? Hakumpenda. Akamwambia wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ona kitu sikipenda lakini Mungu akakijalia ndani yake kutakawa na khairi nyingi. Sasa akaushika ule msimu. Alipokuja akamwambia mwambie kuna mtu mlangoni asema wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ule mwanamke akakliki kwamba neno hili mimi nilimwambia mume wangu, akamwambia huyo mbabako fungulie aingie. Ule baba akiingia pijana makamama na mkewe, ule Imam Malik kuangalia vipi hawa. Kama sasa sema nikaha hiyo iko wapi ni miaka 20 na? Akamwambia huyu ndio babako aliondoka miaka, na huyu ndio mwanao uliniata, ukiondoka uliniatia tumboni. Alhamdulillah. Sasa ndoa haina expiring date. Keti wenye aka 20 msiulizane khairi wala shari. Mwanamke ana khiari ya moja katika mawili, ima kusubiri au kwenda kufisakh. Bas. Lakini ati ndoa injivundika wenyewe wenyewe hivi vitu. Patroli umeyatawazi. Salala. Haiyatokea. Haiyatokea. Ndoa itafisahika, kuna mambo kukifanya. Ulikuwa umemuoa mtoto, sasa ukaenda kumuoa na mamake, umekula hasara wote wawili. Lakini kuna jambo lilofanya, si wenyewe wenyewe. Jambo lenyewe ni lile kwenda kuoa huyu kumuoa na mdogo wake na mtoto wake. Umefahamu? Hili ndio nilikuwa napenda kufahamisha. Naam.